ulikuwa unasema nimeolewa na mshosho huko nyumbani, tena mshosho mchawi. Sasa ndio utachua ni mimi ama ni Kosi. Huyo president alicheka, unafikia kutoka wapi? Si mimi Mukisi. Chafakari. Chafakari. Haku tu, unaona haku. Oi, nina kokona papa. Oi. Ataleo siyoki. Yani nakambeko menishikili ato hivyani leo. Mutu mkutoka Western. Cheki puta.